Mr. Jamilu Selecta. Let the music spin. DJ Ryan, the chosen DJ. This is Kenza Festival. Number 20 wa Kenza Town is okay. Meka simu msabira te wakaba kama 20 wa Kenza started. Wait 1 minute, I'm moving. Akasimu wakaba ngamuzonda. No, wait, but what are Kenza? Wait 1 minute. But what are you showing? Could you see show Billy? The other stage Billy. But what are Kenza? We're going to him, but wait 1 minute. People are many, eh? Banai, wana simu wake na kujibba. Mubele ako 1 minute. Anatole walala. Kenza started, eh? Wait. Mwe mulinde ko banai, mpita mubayaye. Anai wana simu bage na kujibba mumulinde. Aha, ngenda imirirano winda ko. Asata bakanyakula. Ngenda kuna chance ne nyingira munda. Ngenda funa na askari gwe nekoleza kanyingiza munda. Aukanzo wageno yimbira eh? Wait 1 minute. Ina funa ngirje nsara nzire munda. Bamona la squad Android ni nako. Wait 1 minute. Ipa men. Golazi. Rest in peace phone ever one night. Mnyango wako gado wambuke. Rest in peace phone ever one night. Mnyango wako gado wambuke. Ndi kula yuna njaga. I'm going to go to the hospital.
Thank you.